Uliza ujibiwe show. Ni show ambayo inakukujia kwenye mitandao ya kijamii. Pale Facebook niuliza ujibiwe show, YouTube niuliza ujibiwe show, Instagram niuliza ujibiwe show. Hivi karibuni tutakuwa tunakuandalia mambo mazuri kabisa pale ya kwa zile mitandao zetu za kijamii. Kwa wale ambao mna maswali mengi tu, maswali ya kimataifa, maswali ya ndoa, maswali ya yote yale ambayo ungependa kuniuliza pale. Nitakuwa presenter EJ na wageni wengine hapa na pale. So I urge all of you kindly to subscribe to my YouTube channel, uliza ujibiwe show, my Facebook pages, uliza ujibiwe show, na pia Instagram uliza ujibiwe show. We are coming soon. We are bringing great and good things. Shalom.